Ndio, karibu tena katika Motech YouTube channel. Siku ya leo tutajifunza issue moja ya kuongeza inaitwa font size kwa Kiingereza, au muonekano wa application zako zote, icon, muonekano wa maandishi katika kompyuta. Inatokea kuna baadhi ya wazee wanatumia kompyuta, lakini hii hapa size inaonekana katika desktop. Wanalalamika kwamba haitoshi maandishi kutokana na matatizo ya macho. Unajua watu wakishazeeka, umri ukishaenda na kuwaoni vizuri, ana vitu vya mtindo kama huo. Pia kuna baadhi ya vijana nao unakuta wanalalamika maandishi hayatoshi kwa sababu kuna watu wagonjwa wa macho. Kwa leo nataka tujifunze jinsi ya kuongeza na kupunguza font size au ukubwa wa maandishi na muonekano wako wa application katika kompyuta. Sasa cha kufanya, unatakiwa uguse hapa katika hii hapa tunaita search bar kwa Kiingereza, search bar. Kwa una click hapo, afu unaandika display settings. Tunaandika display baada ya kuandika tu display, kabla hata hujamaliza au hata kama ukimalizia, utaona option ya kwanza au chaguzi ya kwanza imejitokeza, imeandikwa display setting. Kwa unaweza ukai-click. Sasa ukisha-click hapa display setting, itafute option au chaguzi moja imeandikwa scale and layout. Sasa hapa kuna issue wameandika hapa recommended, kwamba hii size ya application, items na maandishi, hii hapa wana recommend, yani wanakushauri, yani kama wameweka default kwamba unaitumia hiyo, lakini unaweza ukaongeza au ukapunguza. Kwa mfano mimi sipendezwi na muonekano wa hizo application, zinaonekana kidogo kutokana na matatizo yangu ya macho. Kwa naweza nika click hapa, nikachagua hii hapa 125%. Nika click. Kama unaona hapo ni maandishi yameongezeka, kwa na click hapa apply. Sasa niki-cancel hapa, tunaona size ya application zinaonekana kubwa. Application zangu zinaonekana kubwa zaidi. Hata kama nikifungua hapo notepad, kuna kitu utakiona. Nikiandika maandishi, labda nikaandika Motech, unaona maandishi yameongezeka, yamekuwa makubwa. Hata hii hapa notepad yangu yenyewe imekuwa kubwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kuongeza na kupunguza, na maanisha hii hapa appearance, muonekano wako wa application na ukubwa wa maandishi yako. Kwa hiyo ukitaka kurudisha na katika default setting au zile settings za kawaida, uta click hapo, utaandika tena kama kawaida display, click option ya display setting, unatafuta scale and layout, hii hapa chaguzi unarudisha. Ndio. Saizi naona maandishi yamerudi. Kwa ndugu mtazamaji wa Motech YouTube channel, nimeona nikifundisha hiki kitu, jinsi ya kuongeza na kupunguza ukubwa wa muonekano wako wa application katika kompyuta, pia na ukubwa wa maandishi yako katika hizi hapa editor, katika Microsoft Word, kwa sababu kuna watumiaji wa kompyuta mtumiaji wa kompyuta ni mzee, au hata kama sio mzee, unakuta kompyuta kanunuliwa maybe binti au kijana ambaye ana matatizo ya macho, hapo kuna baadhi ya shida anazo katika macho, labda hawezi akaona maandishi
madogo au ana tatizo la maandishi makubwa hayaoni vizuri. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hivyo ndivyo unavyoweza ukakabiliana na hiyo changamoto. Kama wewe ni mzee au una matatizo ya macho au una preference, kuna kitu unakipenda, unapenda muonekano wako wa kompyuta uwe na maandishi makubwa au madogo, hivyo ndivyo unaweza ukachange au ukabadilisha. Hii ni Motech YouTube channel na mimi ni Noel Moses Mwadende. Nashukuru, huo ndo mwisho wa kipindi chetu au darasa dogo. Ninachokuomba ndugu mtazamaji, usisahau kucomment, usisahau kulike na kusubscribe, kwa sababu Motech YouTube channel wanahitaji feedback, wanahitaji kujua kwamba huduma wanayotoa inaendana na Watanzania. Kwa hiyo mnawezekana mtu umeona hii hapa issue au umeona hiki kitu nimekifundisha, lakini kama una tatizo unaweza ukaweka comment chini, alafu Motech watareview na watatoa majibu. Kwa ndugu mtazamaji, usisahau kucomment, usisahau kulike, usisahau kusubscribe. Bye.